Mwatia paka paka mjanja ise. Kaitanua kapanda juu. Mwana uko, hapo kwa sawa pula chine na hapo. Kono ndoto baba, yu mwangale u. Namona. Yanu kwa sawa zatu saa hii. Kono kwa sawa fariki. Ndiyo mwingine hapa, mwingine hapo, mwingine hapo. Wata kwa sawa fariki. I'm going to go to the house. Nataka niongee ukweli, yani sita zimeondoka. Ambao zinazidi 1000, kila moja ni 20,000. Zimeondoka zote, zimeenda. Hawa wengine sijui kama wakapata limuni ama wako vipi, sijajua. Mazingira sijui ambavyo yalivyo. Ila tuwezi kukalamu yote, yani mambo ya Mungu, ila tunaomba yani serikali tusaidie. Tumeamua kama viongozi, tukishikana na national government, county government, ya kwamba na pia Red Cross. Vile tunaweza tukafanya ni asubuhi na mapema kwa sababu wenzetu tumeweza kuhakikisha wameweza kupewa mahali pa kulala ama malazi na majirani. Hivyo basi kesho tutarauka hapa asubuhi na mapema, tuweze kufanya ile tunaita assessment. Tuone vile tutaweza kusaidia wale manyumba zimeweza kuenda na maji na vile vile wale wengine vitu zao zimeweza kubebo. Tuone nao, because hii ni collective responsibility, vile tutaweza kuwasaidia. Hivyo basi hatujaweza kufanya mambo mengi kwa sasa, lakini ni kuhakikisha wameweza kulala vizuri na kesho tutaweza kushughulika na kuona vile wataweza kupata mahali watalala ama wataweza kukaa wapi kabla tuweze kuwa settle. Vile vile nikihimiza watu wetu, sababu hii mvua tumekuwa tukiwaambia wale ambao wako karibu na mito, tunawaomba tu, hata kama ni jirani ama mahali tunaweza kuwa na kanyumba ya kukodisha kuliko kukaa kando ya maji, itaweza kutusaidia kwa sababu mambo kama haya si mambo ambayo tunatarajia yanatukuta. Na hivyo basi kwa sababu mvua ni nyingi na inaumiza Kenya mzima, tuweze kufuatia yale ambayo tunaambiwa ndio tusikaweze kupata maafa ambayo yataweza kutuletea huzuni wala pia kuweza kututingiza. Leo tumeweza kupata mafuriko ambayo ilikuwa ni ya ghafla, na ni baina ya kwamba naieleweka ya kwamba hii maji sio ya mvua. Tuko na siku kama tatu hapa Liki ama Nanyuki hatujaweza kupata mvua. Leo watu walikuwa katika shughuli zao, wamerudi katika mabiashara, wamerudi kwenda kufanyia watoto wao shopping. Hapa tu masaa ya jioni saa 12 hivi na nusu, maji yakatoka kwa wingi kutoka kwa mlima.
ikakuja kwa wingi sana, imeleta hasara kubwa. Zaidi ya familia zile tumehesabu saizi ni familia zaidi ya 46 hivi, lakini bado hatujapata namba kamili. Hadi wa sasa tuko hapa hivi tunaongea, tunaendelea kuhesabu watu, tunaendelea kuokoa wale wengine, sababu ni maji ambayo yamekuja kwa ghafla. Hapa tumesimama, kulikuwa na kuku mingi sana, kulikuwa na bata pande ya chini kama venye mmeshuhudia, kulikuwa na nguruwe zaidi ya 3/4 zimeweza kutembea na maji zimepelekwa zote. Hapa chini pia kuna nyumba ambazo zimebomolewa, yote imeenda, vitanda, nyumba zote especially hizi zilikuwa za mbao, zote zimeenda, zimeweza kupelekwa na maji. Tunaomba serikali yetu kuu pamoja na ya county iweze kushikiana, wakuje hapa waweze kusaidia watu wetu. Ile harakati tunaona pande ya Mai Mahiu, ile harakati tunaona Nairobi huko Korogosho, waweze kukuja hapa kwa haraka sana, sababu Likie tuna watu zaidi ya 40, wale watu ambao the last census we had over 40,000 people here in Likie, zaidi ya nusu yao wameadhirika kwa sasa. Kunini kwetu nyumbani tumepitia mambo mangumu siku ya leo. Juu nilipigiwa simu nikiwa mahali, nikaambiwa vyenye kwetu maji imekuwa mingi, muto imefurika, kila mahali kwetu kulikuwa maji. Kuna hapa kama nyumba zimebebwa, fensi zote hakuna, but watu wameng'ang'ana. Mamangu wametolewa, hata sistangu wametolewa, but si kusuli hata kidogo. Kumeharibiwa vitu mingi sana, hata kuna zao nyumba zimebebwa kwa hii area. So sijui, hata tumepitia mambo mangumu, tumekuja tukakuta si kusuri hata kidogo. Tumekuta tu hii janga limetokea tu masaa hii jioni. Tumekuja tukakuta watu wote wamesimama pande ngabo ya pande ile, hata tukasamaje wana watusaidia tuidie hiyo confirm budget kama ambavyo zote ziko hapo. Tusaidia tukafuka na kamba, ndio sasa mahali tumesimama sasa hapa hivi. Tuendelee kuona usaidizi wenye watu vile wanaendelea kutusaidia.